kuweza kuharibu bidhaa zilizo nazwa na watu wetu wa idara ya afya. Kwa hivyo tulipata bidhaa kadha wa kadha zikiwemo soda, mafuta ya kupika, biskuti, maziwa na vitu zingine zote ambazo tumepata katika msako tuliofanya katika mji wetu wa Busia ili kuweza kukagua ubora wa bidhaa na kuweza kuona kama zinatosheleza kwa matumizi ya wanadamu. Kwa hivyo katika hiyo hadi tulipata hizi bidhaa katika mojawapo ya mabohari ya kuweka vyakula, na kulingana na sheria CAP 254 ya public health ambayo inahusisha vyakula, madawa na bidhaa zingine, inatakana kwamba mkipata bidhaa kama hizi aidha mnazichukua na kuweza kuharibu. Kwa hivyo tumefuata sheria zote ambapo tulimpeleka mhusika kotini na koti ikaweza kutoa uamuzi wake na kutupatia sisi kama idara ya afya kibali ya kuweza kuharibu hizi bidhaa. Ndio leo siku hii tuko hapa kupeleka hizi bidhaa mahali tutaweza kuziharibu zote ili isiweze kuwa na madhara kwa wananchi wa kaunti hii ya Busia na wananchi wote wa Busia wanaoweza kutumia hii chakula. Yale mlioona katika vyombo zetu vya habari kwamba kuna aina fulani ya unga ambayo imepatikana kuwa na viini vya aflatoxin ambayo ni hatari sana kwa matumizi ya wanadamu. Kwa hivyo pia idara yetu ya afya tunafanya uchunguzi katika duka zetu ambazo zinauza vyakula kuhakikisha kwamba hizo vyakula ambavyo vimekataliwa havipatikani kwenye maduka yetu. Nataka kutoa tahadhari kwa wananchi wetu wa Busia kwamba wakati unaenda kwenye duka kununua chakula ama chochote ambacho unanunua, tafadhali jaribu angalia siku yake ya matumizi kama ingali ipo ama imeshaisha. Hiyo inakuwa muhimu sana. Na kwa wafanyabiashara wetu wa Busia tunataka kuambia kwamba wakati tunafanya kuuza bidhaa zetu tuhakikishe kwamba tunauza zile bidhaa ambazo matumizi yake yangali hayajapita, kwa maana hatutaki kuhatarisha wananchi wetu wanaotumia hizi bidhaa.